Yes, tuko live uwanja wa Benjamin William Mkapa, mtazamaji, kama unavyoona mashabiki wa kandanda wa Dar es Salaam Young Africans wakizidi kujazana hii leo. Kumbuka leo ni mbivu na mbichi. Mimi ni Baraka Ngemba, bonge la mtu, nyuma ya kamera BM Mizuka TV live. Kumbuka tuko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa mafuta bora ya alizeti. Mafuta haya si mengine ni kutoka Mo-Sej Enterprises Company Limited. Hawa ni watengenezaji wa mafuta safi kabisa alizeti, mafuta ambayo unaweza kuyapata kwenye lita 5, lita 2 na lita 1. Kumbuka unaweza kunyakulia hii leo kwa huduma zote ambazo unaziona. Kumbuka hii ni uwanja wa Benjamin William Mkapa live, ama tukio ya moja kwa moja ya live, mtazamaji wetu. Kumbuka mengi yatawajia, hila tushukuru sana Mo-Sej Enterprises Limited, ama Mo-Sej Enterprises Company, kwa mafuta bora kabisa ya alizeti. Karibu na endelea kuyatumia.